ukabila ndio inasababisha hiyo, ndio kitu ya kwanza inasababisha Wajaluo wasipate rais. Ukabila ndio jambo donda sugu ambalo linafanya Wajaluo wasipate rais wa Kenya. Na pia kuna kitu moja, hata kama Raila anaenda ngambo, anaenda EU, saa hii mnafanya nini? Papo Wino anakuja pia, ni Mansour Ruto umekalia kiti ambayo haufai kukalia saa hii. Hiyo mambo inaenda na ni spere shuo. Wakati Mau Mau alikuwa anapigana, mzungu alikuja, mkale alikuwa anapigana na mzungu, na akaona hii vita akiendelea kupigana atamalizwa na mzungu. So kitu alifanya, alifanya madhabahu ambayo yangegeuza hiyo vita itoke kwake. Unaona vita ya Mau Mau ile ilipiganwa na Mau Mau Mount Kenya, wakale ndio wangepigana. Lakini kwa utafiti wangu na Mungu kunisaidia, nimejua wakale walifanya madhabahu akatupa hiyo vita kwa Mount Kenya. Saa hii vile vile ndivyo wamefanya kwa siasa hizi za mwaka huu, wamefanyia Ruto madhabahu kubwa sana, na hiyo madhabahu ya wakale ndio inatukula saa hii. Na hii vita mnaona Sudan, hiyo vita ingekuwa hapa Kenya ndio ingetoa Ruto kwa kiti, lakini walichukua madhabahu yao akageuza wakatupa hiyo vita huko Sudan. Hapa Kericho, Kapkatet na huko Nandi mlifanya madhabahu, hiyo madhabahu mchome ama mtoe, sababu itasambaratisha inji na itawarudia, sababu ukweli unajulikana. Kwa hivyo Ruto anakalia kiti ambayo si yake. Kwa majina ni Isa Hadro, mjumbe wa Mungu kutoka mbunge ya wananchi ya Nakuru County. Nikiongea leo sijui niseme nini, sababu Kenya imekuwa inji ambayo hata ukiongea na mna gani hakuna mtu anakusikia. Hata uambie mtu vile atafanya, mtu anafanya mambo yake. Tumeongea mambo ya Ruto, tumemwambia, lakini huyu jamaa ni tourist tu wa inji ya Kenya. Yeye anakuja anaguza Kenya siku mbili, yeye anapaa anaenda. Yeye ni tourist. Na ile tunajua sababu alikuwa trained na Moi. So anafanya mambo mingi ya Moi, ile Moi alifanya. Ana combine na ya Kibaki, ana combine na ya Uhuru. Sasa yote inakuwa kitu, hakuna kitu inaweza leta. Imeoza, imekuwa kuna kitu yoyote inaweza toka kwake. Nikianza leo, mimi naambia wa Kenya kitu moja, wanaongea sana kuhusu ukabila. Ukabila Kenya hauwezi isha. Ukabila imekuwa kidonda sugu. Kidonda sugu ambayo hata ifanywe nini, imwagiwe nini, imwagiwe jivu, imwagiwe makaa, hiyo ukabila haitaisha. Na nikitaka kuambia hivyo, nimwangalie vile siasa saa hii zinaenda. Watu wa Nyanza nawapenda sana na tunawaheshimu. Wajaluo, nyinyi tunawaheshimu, lakini kuna kitu, makosa moja mnafanya, makosa kubwa ambayo inawagharimu Wajaluo. Kuna Obama ametoka kwa Wajaluo, kuna Ouko alikuwa Mjaluo, kuna Oginga alikuwa Mjaluo, kuna Tom Mboya alikuwa Mjaluo, kuna Ezekiel ni Mjaluo, kuna David Awo ni Mjaluo, Ochieng Oneko ni Mjaluo. Kweli ni waulize Wajaluo, kwa hao watu wote hakungepatikana rais wa angeongoza Kenya. Kwa hao watu wote wamepita, hata sijataja Raila, hao watu wote hakuna mtu angekuwa rais. Ni nini kinawakosa? Tafadhali leo nataka mniambie ukweli, sababu mimi nawaheshimu, na mimi nauga mkono Raila aende ngambo, aende AU. Nyinyi ni watu wamesoma sana, madaktari ni wengi, doctors, professors ni wengi, akina Anyang Nyong'o.
hao madaktari wengi wenye wameandika vitabu, angalia uone Wajaluo wako pale. Leo nitaongea mambo yenu kabisa, sababu nyinyi ni jamii yetu, ni jamii ya Wakenya, lakini makosa inatokea wapi? Kwa hivyo ni kuonyesha ukabila ndio inasababisha hiyo, ndio kitu ya kwanza inasababisha Wajaluo wasipate rais. Ukabila ndio jambo donda sugu ambalo linafanya Wajaluo wasipate rais wa Kenya. Na pia kuna kitu moja, hata kama Raila anaenda ngambo, anaenda EU, saa hii mnafanya nini? Siasa zenu, msimamo wenu ni mgani? Pia tunajua mnasema huyu kijana anaitwa Babu Owino anakuja, pia ni Mansour. Tunaona Raila amekuwa Mansour, tumeona huyu mnatayarisha huyu kijana akuwe Mansour. Hiyo haitawasaidia. Wacha niwaambie, angalia watu wa Mlima Kenya, wa Kikuyu. Kenyatta alikuwa rais, Kibaki akakuwa rais, na pia Uhuru akakuwa rais, na kumekuwa na wadogo wa rais karibu wanne, Mount Kenya. So vice president walikuwa huko. Hata Saitoti alikuwa Mkikuni, vile alikuwa amelelewa huko Masaini. So niwaulize, hiyo nafasi inapotelea wapi? Na vile najua Wajaluo wanajituma kwa mambo ya siasa, siasa zenu ziko juu kushinda kabila ingine yote. Kwa nini alifanyiki? Hiyo ni mambo ya ukabila. Na pia mmetegemea mlango moja tu, mlango moja. Hiyo itawasaidia nini? Angalia Waruya. Waruya wamekuwa na mavaisi wangapi? Watatu. Wamekuwa na Wamarwa, wamekuwa na Atu Awori, wamekuwa na huyu Mudavadi. Mavaisi president watatu. Kijana wa Marwa. Kijana wa Marwa nimemtaja. Lakini Wajaluo, makosa iko wapi? Leo ni siku yenu, munisikie. Mimi sina ubaya, mfanye vile mtafanya, mjue makosa inakujia wapi. Hata kama ni Babu Owino anakuja, msitegemee mtu mmoja. Huyo mtu mmoja atawaweka kwa mlango sana. Wajaluo, sisi hapa, uliona Uhuru alikataliwa na Wakikuyu, ujiulize kwa nini alikataliwa. Sababu hatuwekelei mtu kwa kidole moja. Hiyo kidole ikitoka itakuwa aji? Mtafanya nini? Mimi nakumbuka Kenyatta wakati alikuva, Wakikuyu walihangaika sana, sababu walifikiria Kibaki angekuva, na angekuva dunia imeisha. So nyinyi watu wetu Wajaluo, hata kama tunaongea mambo ya siasa na uchaguzi ya urais, Raila ameenda mara ngapi? Karibu mara tano kwa urais. Ni makosa gani alifanyia Wakenya ndio asipate urais? Makosa yake ni gani? Niambieni nyinyi watu wa Nyanza, ndio nyinyi mko na makosa. Niliona Orengo alisimama urais, akusikizwa karibu mara mbili, akija kutafuta kiti alikosa, sababu alikaidi mambo ya Raila. Na saa hii, sababu Raila anaenda ngambo, sioni mkijipanga hata chochote. Mmenyamaza ati atoe amri ni nani atachukua nafasi yake. Hiyo ni makosa kubwa sana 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 kuwahi kufanyika kwa jamii ambayo inatarajia wapate rais. Hamwezi kuwa mnapangwa kwa kila kitu. Hata kama mnapea mtu heshima kiasi gani, hiyo heshima itawafanya tu bado muende mkuwa na makasiriko, ambayo makasiriko inatokana na siasa za kuridhia na mtu mmoja. Kumbuka Raila hajachukiwa Central, ile kitu ilifanyika ni moja, wakati walishikana na huyu bwana Kibaki, kuna jambo lilitokea, aliingiza siasa sana
na akasema nataka nusu mkate na mkeka. Hilo jambo wakati alisumbua Kibaki sana ilionekana alikuwa na anaingilia Wakikuyu sana, na hiyo kitu generation ile iko saa hii kwa Mount Kenya saa hii ile ingechagua Raila vizuri inajua hayo mambo yalifanyika wakati wa Kibaki. Kwa hivyo haikuwa Kibaki Raila akuchukiwa, ni ile mambo ilifanyika wakati wa Kibaki ndio inamfuata. Na ni kiongozi, mimi najua ni kiongozi, lakini makosa inaingia kwa sababu jamii aitingiki hata kidogo, inakwama tu pamoja. Ni kama tu tuseme mti umepandwa mahali na hakuna mahali pengine, na misisi imewekewa mawe, haiwezi kwenda kutafuta chakula. Sasa Mjaruo, mtu wetu ambaye ako na nguvu sana, ako na potential sana, amefungiwa kwa block, hawezi jitafutia, hawezi jiamulia. Ni mtu ana akili sana. Imagine kwa Kenya, hao ndio watu mimi naamini wamesoma sana na ndio watu wana msimamo mkali sana, lakini wamefungiwa kwa mawe na mambo na jambo moja la kukosa kujigeuza. Nimetoka kwenu marafiki zangu wa Jaruo, najua nyinyi ni marafiki zangu sana. Naenda kwa Wakale. Wakale sisemi ni wabaya, kila mtu ni Mkenya na mhutu afurahie akiwa nje ya Kenya, lakini kuna jambo moja tunafanyiwa na hawa madugu zetu. Ruto, umekalia kiti ambayo haufai kukalia saa hii. Hiyo mambo inaenda na ni spiritual. Wakati Maumau alikuwa anapigana, mzungu alikuja, Mkale alikuwa anapigana na mzungu, na akaona hii vita akiendelea kupigana atamalizwa na mzungu. So kitu alifanya, alifanya madhabahu ambayo yangegeuza hiyo vita itoke kwake, na ndivyo alifanya. Kumbuka madhabahu ya jamii ama ya kikabila ni mbaya sana, ni ya kuamusha misimu, ambayo misimu inakuja kugeuza mambo, inakuwa si vile kama, inakuwa kama tu chameleon, inageuza mambo vile inavaa kuwa inakuwa ingine. Unaona vita ya Maumau ile ilipiganwa na Maumau Mount Kenya, Wakale ndio wangepigana. Lakini kwa utafiti wangu na Mungu kunisaidia, nimejua Wakale walifanya madhabahu akatupa hiyo vita kwa Mount Kenya, sababu walisema wakipigana hiyo vita watakuwa wachache na wataisha. Saa hii vile vile ndivyo wamefanya kwa siasa hizi za mwaka huu, wamefanyia Ruto madhabahu kubwa sana, na hiyo madhabahu ya Wakale ndio inatukula saa hii, sababu si madhabahu ambayo inahusisha Wakenya wote. Na ule mtu amefanyiwa madhabahu ajielewi, anamaliza Wakenya. Hiyo madhabahu ya Wakale mnavaa muyavuje, hatutaki tena mpapase watu wa Mount Kenya. Mlitupia watu wa Mount Kenya hiyo maspirit ya mizimu, sijui ni pesa mlifanya nini ama ni nini, wakageuka wakawachagua na hii vita mnaona Sudan. Hiyo vita ingekuwa hapa Kenya ndio ingetoa Ruto kwa kiti, lakini walichukua madhabahu yao akageuza wakatupa hiyo vita huko Sudan. Hiyo vita ingekuwa hapa Kenya. Ndio kwa manufaa ya Wakale, tunajua mnachochote change mambo, lakini wacha niwaambie madhabahu ya jamii ni kidonda sugu kwa nchi, na muache hiyo kabisa, sababu Mungu hajafurahishwa na hiyo madhabahu mlifanyia Ruto. Mlifanyia Ruto madhabahu ya kijamii, na hiyo madhabahu ya jamii ndio inakula hiji saa hii. Hapa Kericho, Kapkatet na huko Nandi mlifanya madhabahu. Hiyo madhabahu mchome ama mtoe, sababu itasambaratisha hiji na itawarudia, sababu ukweli unajulikana. Kwa hivyo Ruto anakalia kiti ambayo si yake. Kwa hili jambo nasema hivi kwa sababu mimi Mungu alisema
ile serikali imeingia ni ya giza. Na kama ni ya giza, unataka kuniambia hiyo serikali itafanyia watu kitu? Haiwezi fanyia Wakenya kazi sababu imeingia na ni ya giza. Imagine Mwafrika mwenzako anaenda Ulaya US, ana organize na wasungu, analeta gaysim hapa Kenya, wanaume kwa wanaume kulala pamoja, mtu ambaye ni mweusi bora afaidike. Hili jambo alikubaliki kabisa, na tuta revisit hayo maneno. Ruto usifikirie ameisha, hata kama wewe ni mjaja kiasi gani, hata kama ni pesa unatafuta kule kwa wazungu, tafuta na njia nyingine. Wacha kutafuta na nchi ya Kenya tafadhali. Nchi ya Kenya ni muhimu sana, nchi ya Kenya ni ya Mungu. Wacha kuichezea hivyo na mambo ya madhabahu ya wazungu. Wazungu kumbuka, si watu wazungu, si watu hawa. Wazungu ni generation ile ilizaliwa na upande wa Kaini. Ni generation ile imezaliwa na upande wa Kaini. Wazungu bado si watu unaezalilae nao. Wazungu bado ukiangalia kwa scientific, kuna wale malaika walilana na mabinti wa binadamu. Hao wazungu ni descendant ya hao malaika wenye walilala na madada wa dunia. So hao watu wamejua wakati wao umeisha. Saa hii wanaharakisha kuchagua binadamu halisi na ambaye ni mtu mweusi. Wanatafuta namna ili watachagua mtu mweusi kabisa. Kwa hivyo Ruto umeshikana na watu wabaya, ukiunganisha na madhabahu ile ilivyofanywa hapa kwa wakale. Kwa hivyo mimi sielewi kabisa, sababu Mungu aliniambia anajua hiji ile itainua Kenya, na anajua Amerika watakuja huku na watarudi kwao. Jeshi ya Amerika itakuja hapa, na hata ikuja, Ruto utalisaini, ni dakika ya mwisho utalisaini. Sijui ni nini itafanya ulisaini, lakini utalisaini. Hilo ni jambo siwezi kuficha, utalisaini upende usipende. Na mimi sikushurutishi, sababu najua shida ya Kenya ni kitu kidogo tu sana. Si hii makoti muna shida mkiitisha watu, mnasubua wa Kenya, mnawatubia wakati. Kenya haiwezi kuwa. Saa hii imekaliwa na mapepo ya madhabahu ya kisetani, ya mizimu. Tunatawaliwa na mizimu. Hizi nguvu unaona wako nazo ni mizimu peke yake. Mtu anajikinga ndio akienda kila mahali asikike, ndio akienda kila mahali asiguswe na mtu. Wewe unataka kuniambia Ruto ni mkubwa sana, ati anaweza sumbua Kenya na kuna wanaume huko? Ni kinga zile amewekewa na watu wa jamii na wazungu wenzake wale wa Amerika. Kwa hivyo msidanganywe ati Kenya kuna mahali inaenda na huyu Ruto. Msidanganywe kabisa. Hii ni story iliisha. Lakini niwaambie, niwaonye, msipoenda mbele ya Mungu, mjue ni nini mnafanya wa Kenya. Sababu hizi wakati ule ati wakuomba, ati uombe, ati shida sikutoke. Sasa hii ni wewe na Mungu wako, connection yako peke yako. Your own connection with God. Hiyo ndio itakutoa kwa shida. Lakini ukililae na hii serikali, hawana haja na wewe. Hata sasa hii wanapomolea watu manyumba. Sasa hii wanataka kujua ni jamii gani mzuri ambayo itakuja washikane naye. Sasa hii wanatupia Waruya hizo ma misimu. Waruya ndio sasa hii ma victim. Wanataka kugawanya kabila ya Wabaruya ndio apate kura pale. Tayari amegawanya watu wa Mount Kenya mara ngapi? Mara tatu. Ndio kukuwe na msunguko, msijue ni nini ama ni nini kinaendelea. Ndio 2027 yakuwe na nguvu ya kuingia tena. Huyu ni mtu ambaye ako trend kabisa. Ni mtu anajielewa na pande hiyo. Lakini niwaambie, mimi nikiongea na Kuru sisemi najua sana. Mimi si jina nataka kutengeneza, lakini nataka kusaidia Kenya. Sinde ya Kenya ni kidogo sana. Hata si kitu ya kuongelelewa siku mbili. Ni siku ya kuongea tu, kama mmekaa kwa meza siku moja, ambayo shida zetu wa Kenya siishe. Niongee kwa upande wa askari. Askari wa Kenya
Askari wa Kenya hawana picha mzuri hata kidogo. Wamekuwa ni watu ambao wana record baya sana. Mimi siwachukii sababu ndio wanapea wa Kenya ulinzi. Na ndio tunajua wanakinga adui, yani wanaangalia socio ethic kwa waraia na ndio wanapelekea koti. Culprits, yani wale watu wamekosa. Lakini kuna jambo moja linanikera sana. Na kama kila Mkenya anaangalia hilo jambo linamkera, basi wa askari mko kwa shida. Hebu angalieni askari wakati anatoka asubuhi, ni kama amepewa kibarua ya kwenda kuokota pesa. Aendagi kazi, anaendaga kuokota pesa kwa virapi. Ukiona pikipiki mbili zimevuatana na askari watatu watatu, kuna mtu atalia, kuna mtu atatoka kitu kwa mfuko. Wanaenda kwa kilabu kwa Spirit and Wine wachukue pesa. Kila kilabu lazima itoe pesa, mpende msipende. Hiyo ni kitu ambayo hata si story ya kuongea, ni jambo linaendelea every day, kila siku. Na sasa hawa ndio unaona wakati serikali inapinga jambo kama maybe ni ya pombe, saa hiyo ndio wametengenezewa kazi. Aya, ukienda kuripoti kesi hawaoni kesi yako, wanaona ni pesa zimekuja, pesa zimejileta kwa polisi. So sisi ni watu na ni lazima tujiongee. Mimi sitaki kutetea yule kijana ni wa miaka 18 anaelekea 19. Huyu kijana si alisoma shule, si yako na record. Wewe jaji unamwangalia kesi yake, angalia record ya huyo kijana baadaye ujue makosa imetokea wapi. Ama amekunywa pangi apimwe, ama ni mgonjwa. Sababu sidhani askari mwenye ametureiniwa anaweza jikuja chini kwa mtoto wake, apigwa na mtoto wake. Mtoto hana silaha, mtoto hana nini, lakini amekupiga hadharani mbele ya watu. Hili ni jambo alikubariki. Kwa hivyo huyo kijana, mimi ningekuwa Ruto, ningesema apewe ridhaa ama afungwe kifungo ya nyumbani. Sababu haiwezekani askari yoyote trained apigwa na mtu mmoja. Hiyo ni kitu haieleweki. Na watu walikuwa ni nini kilifanyika? Kwa hivyo watoto wetu tunawajua saa hii akili zao zimeharibika, hawana kazi. Huyo kijana unaenda kusubua kijana, pengine amelala siku moja haja kula, pengine hata nyumbani wamekosana na mzazi sababu ya chakula ama vitu zingine, unaenda kumchokora. Wewe askari, wewe unakula, umevaa uniform tayari, tunajua hizo ni pesa. Ukivaa uniform ya askari, hiyo ni pesa tayari. Kwanza hii kitengo ya traffic, ukiwa katika kitengo ya traffic, wewe ni milionea. Sasa hivi wanapeleka magari, ukienda mahali traffic yako kuna gari moja ama mbili, hizo gari zinatumia mafuta. Unataka kuniambia wanatoa mafuta wapi na wana familia zao? Kwa hivyo askari wa traffic sio kuchukiwa, ni mazoea. Mtu anasema mimi sishikwi na askari, na sishikwa na askari kwa nini? Huyo kijana aliona akishikwa pesa zitamwagika, zitatoka, afanye nini ama kwa nini asijikinge? Kwa hivyo makosa ya askari ni kwamba nyinyi mnatokanga secondary, primary, mnaenda secondary, mkitoka mkimaliza mwaka moja mnaenda polisi. Kwa hivyo hamuja kaa na raia hata kidogo. Wakati mwingi mnakuanga mko tu kwa pia group. Hiyo pia group ndio inatatiza askari. Askari saa hii yule anavaa kuwa kwa traffic ni mtu ambaye anaenda 40 years and above, ama mtrain mtu ambaye amekaa na raia ambaye anajua raia ni nini aende kwa traffic. Lakini hawa vijana kutoka primary mpaka secondary anja kaa na raia hata kidogo, hakuna mahali wamechanganya, hakuna mahali anajua shida. Yeye ni kusanya pesa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Sasa unaweza fikiria hao watu wanaweza ingiana na watu? Hawawezi, ni wagonjwa.
wako na syndrome ya peer group. Syndrome ya peer group ndio inasubua askari, sababu huyo mtu hakuna mahali amekaa na raia akiteseka. Yeye ni kutoka second primary mpaka secondary na mpaka police, amekaa na peer group yake. Hiyo ni jambo. Ingine ni finance bill. Finance bill imekuwa mzigo kwa Wakenya, na tunaona kuna watu ambao wahusika Ichungwa na huyu KK Kuria Kimani wa hapa Moro. Hawa watu wawili mi naona wamepotea kabisa. Nyinyi mnafurahisha Ruto, na hakuna mahali Ruto atawafurahisha huku chini. Kwanza wewe KK, wewe wa huku Moro, wewe KK ulivukuzwa katika Catholic, ulikuwa accountant wa Catholic ukavukuzwa. Nini ilifanya uvukuzwe? Sasa unakuja kutulingia hapa wewe KK, ati wewe unajua mahesabu, unajua kupanga finance bill. Hiyo mambo yote watu wa Kenya wanateseka juu yenu, na naona mnafurahia, mnaenjoy maisha yenu peke yenu huko, na mjui wa Kenya mahali wanapitia. Hii hiji nakwambia, wakati itageuka, sababu najua hakuna mahali mnaenda na hakuna kitu mtafanyia wa Kenya. Nyinyi mtabaki kama watu wengine, watu wengine walipotelea huko northeastern, huko ndiko mtakaa, huko mtakaa kama wao. So namalizia hapo.